Oh yeah, Brayo. Yati. Ah, mimi niko mbali leo, siko karibu bana. Niko na huku karibu na boda. Haita chapia na jioni. Ah, poa. Hapa ndipo boda. Sasa gani hizi wewe? Sio umenendu kwa mbali. Hizi sikukwambia ni wapi. Najua. Nakuja kunyolewa. Si ndio? Si nyolewa jana. Kwa nini wewe kunyolewa? Mimi nikudreamiwa tu na dreamiwa kidogo. Hata mimi dreamiwa tu kidogo nikiona. Tumani kiwa. Uju hizi vitu. Tayari kuonyesha hizi vitu. Ama utolee kama manyoya ya kuku. Yaani. Si ulikuwa mbali. So na kuna katundo hapa. Tutatoa kila kitu. Na unaweza fanywa facial, unaweza scrubiwa, everything like you feel too good. Hata yeye niko na katundo. Ah, wewe tulia wewe. Fanywa hivyo pia wewe. Sawa. So yule jamaa pale ndo atakunyoa because I'm living right now, but uta enjoy. Sasa la shevaje basi mimi nalo na huyu bunda na ah huyu jamani hana nyolewa hata ako na kadhundo hapa hapo baba kevo nyolewa yako tuendelee nifundishe kunyamaza nifundishe kunyamaza nisijajibu nikakukosea Mungu.